Nilivyoenda kwenye press conference ya Makonde ilitokea fujo, tena fujo isiyoumiza, lakini fujo. Basi nilialikwa kiheshima Hilton Hotel. Nilivyofika pale tulikuwa tunaandaa press conference, tulikuwa tunapiga story na waandishi habari na nini. Basi mzee Makonda kaona meza inamtinga, kaomba, naomba mtu aamishe. Unaona, basi mimi kwa kuwa nina misuli mikubwa ni nguvu nyingi sana, nikisema ngoja basi mimi nitoe. Sasa ilikuwa meza nzito ya marble hivi ya kama jiwe hivi. Basi katika kunyanyua, yani ilikuwa nzito mpaka nikaanza kupiga bongo zozo kama kuwachangamsha watu kabla ya press conference. Unaona, kumbe sikugundua kwamba miguu yake ya mbao ilikuwa haijaunganishwa na top ya meza. Lakini mimi sikuwa na taarifa yoyote, nikabeba nikaanza kupeleka huku. Mwenzangu mmoja kaona miguu kaanza kubeba, lakini alikuwa nyuma yangu, mimi sikuona. Mimi basi nilihisi miguu ilikuwepo wakati kuweka chini, pa! Bunjika kati hii ya gharama, nimevunja hiyo. Wakaanza kuniangalia bongo zoza, kazidi fujo hapa. Lakini basi nikaelekeza, nikasema mimi sikujua, jamani, samahani, sikujua kwamba haina miguu. Unaona? Sawa, Watanzania wakaelewa, unaona? Lakini mwisho wa press conference, acha waje wakurugenzi waanze kutudai, kunidai mimi, kudai serikali, unaona? Na mimi sawa, nimevunja, nisingekuwa na shida kulipa. Unajua, nisingependa serikali ilipe kwa ajili ya fujo za bongo zozo. Kwa nikuwa tayari kukubali, kukiri kosa, kusema okay, ni shingapi walianza kupiga mahesabu. Ha! Acha mzee Philemon aje kunitetea. Mwanasheria yule kaje kusema, unajua tena wewe, nyie Hilton Hotel mmetengenezaje meza miguu na top yake haijaunganikana? Yani unajua hii ni negligence, na sisi tutageuza mashtaka, tutawashtaki nyie. Je, angevunja mguu je? Basi wakurugenzi wakawa wapole tena, wakarudi nyuma kabisa, ndio wakaturuhusu tuondoke. Yani namshukuru mzee Philemon, but ameongea ukweli. Yani ingekuwaje kama wewe umetengeneza manzese meza yako, alafu fundi hajaunganishwa top na miguu yake, si ndio kesho yake ungeenda hello bwana, hello wewe rudi hapa utengeneze meza yangu, umesikia wewe? Fala wewe, unaona? Sasa kwa kanitetea, lakini mimi nashukuru sana kwamba najisikia napendwa sana na Watanzania. Ndio maana mimi nina upendo sana mwingi sana kwa Watanzania, kwa sababu nyie mnanipenda, yani tunapendana jamani. Story la pili sasa ni nilivyokuwa naingia kwenye conference. Bahati nzuri nikakutana na mzee Makonde mwenyewe, tuko tunaelekea wote. Na ni mtu social sana, akaanza kupiga story na mimi, unajisikiaje tulivyofungwa? Basi nikamwambia, unajua mzee, ni kama mbegu ziliwekwa store miaka 39, sasa hivi zimepandwa shambani. Mbegu zilikuwa store, na tukazitoa tukazipanda shambani, na mvua ikanyesha. Sasa mvua ikinyesha, yani mazao kustawi inachukua muda, unaona? Kaniambia, unajua bwana, mimi nimependa hii methali yako, ngoja nitaitumia, unaona? Sasa katika press conference yake kweli alitumia. Mtu mmoja akaniambia hata leo ya kwamba mbegu iliyokuwa imekaa miaka 39 bila kupandwa, sasa ndio tumeipanda, sio rahisi kupata mazao leo. Nilifurahi ametumia maneno yangu. Mwisho wa press conference akasema kuna mtu mwenye maswali, na mimi nilisahau kumuuliza, lakini ningerudi pale ningeweza kumuuliza swali hili. Samani mzee, huyu mtu ambaye alikupa hii story ya mbegu zimepandwa shambani, nina maswali matatu kuhusu huyu jamaa. Kwanza, je, ana akili sana? Inaonyesha ana akili sana. Angejibu huyu mtu yani mwenye busara kabisa yani, na akili, ningeuliza swali la pili, na huyu mtu je, ana sura nzuri sana? Na lazima
nzuri nzuri sana. Ehe. Swali la tatu, anaitwa nani? Anaitwa Bongo Zozo. Ya fujo isiyoumiza baba. Bongo Zozo. Bongo. Hatuna matata. Bongo Zozo. Bongo. Hatuna kulala. Bongo Zozo. Niko hapa na mzee mwenyewe. Bongo Zozo hapa. Unajua nini? Mara nyingi sana ukikutana na mtu kama huyu hapa mara kwanza anachoka sana kama mtu kitu cha kwanza kumwambia kumuomba kitu. Ila mimi nimekuja hapa nimekutana na namuomba kitu ila kitu cha kufurahisha. Mzee, mimi naomba ikitokea match tena Dar es Salaam, naomba mimi niimbe wimbo wa taifa. Atakubali eti lazima utaimba. Basi ahadi ni deni, umemsikia mwenyewe Niko Bongo Zozo. Binadamu wapo wengi wa ajabu, midomo ya adui ni kumwaga damu. Fujo isiyoumiza haitongombanisha watu. Fujo isiyoumiza yani haigombanishi kamwe.